Nataka kuambia Ezekiel. Eh? Ezekiel, wewe ndiye baba wa nyota Kenya mzima. Okay. Kikuya kikuja kama nataka nyota usimpe. Jesus! Jesus! Okay. Nyota ya kwanza pia Jaluo, nyota ya pili Mluhya, nyota ya tatu Mkisi. Hauna hata choo. Jesus! Jesus! Hao wengine wanunue nyota. We do keep quiet. Chai. Mkamba. Kaina Mkamba tuko na wao. Hey, Wakamba tuko na wao. Mali imefika, unaangalia kitu kurai kwa mfuko. Kwa mfuko tuko na nyota hapa Kenya. Na muta anapeanga watu nyota ni Ezekiel peke yake. Na nataka kumwambia Ezekiel tena hivi. Eh? Continue. Ezekiel, kifo kuna setani ya kifo Luland. Eh? Uka alienda 1990. Mbuya kaenda 69. Eh? Nini kodeka kaenda 69. Tena tunani. Uya alienda 2024. Eh? Gam nani? Oruo Jode alienda. Ni hivyo hivyo tu. Msanda kaenda hivyo hivyo tu. Mbaya kaenda hivyo hivyo tu. Magoa kaenda hivyo hivyo tu. Nataka Ezekiel waende waweke maombi Nyanza. Anza na Siaya, Homa Bay, Kisumu, Migori. Hii pepo ya kifo iende mahali nyingine. What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying? Tumechoka na kulia. Ya mwisho. Baba yako hata kama anafanya kazi ya mijengo, Mr. Kang. Baba yako amekuzaa, amelala na mama yako pale, ametoa mama yako huko. Huko Kochia mpaka Kamgundo, mimi ni mahali natoka. Kochia huko nini? Huko Mabei mpaka Kamgundo, bila kutongoza ni ngumu. Ametongoza mama yako ameingia naye hapa. Wameteseka mpaka wakapata mali. Why do you want them? Baba yake hata kama anabeba mawe kusema tu kweli. Alafu unapigiwa simu. Hili songa baba yake amekufa. Bwana Wesley. Hey, hiyo ni mtoto aina gani swali? Hata kama baba ni mwizi, bado unalia. Baba sababu gani umeenda? Sababu gani? Unapata nafasi ya kuingia pale. Wewe unataka kuweka baba yako chini umkanyage. Hapana jaribu. Mwana umeenda gani swali? Lazima mimi mambo ya DNA sijasema. Lazima tuangalie kanje yetu. Kama wajaka. Bwana na tumechoka. Mimi nimekamilika kama kijana mdogo. Guka yangu alilia mpaka akakufa. Suzu akalia mpaka akakufa. Mama babangu akalia mpaka akadedi. Mama bado analia, amelia, tunalia na mpa yetu 2024. Tutaenda wapi? Kama Mr. Ruto alisema. Ruto, sisi wote ni nilots. Sikia historia. Sisi wote ni nilots. Tulitoka South Sudan. Island nilot, plain nilot, river lake nilot. Plain nilot ni Masai. Island nilot ni hawa kale. River lake nilot ni sisi wajaluo. Tulinyonya matiti moja. Okay. Lakini wajaluo ndiye firstborn. Followed by Alan Elod. Followed by Plain Elod. Okay. Ruto, vile uli promise. Kama unaweza kumaliza hii setani na hii ajali. Baba maliza. Time ni yako. Maliza. Kama uko na uwezo maliza. Ilishinda Moi kumaliza, lakini kama unaweza maliza. Maliza. Bwana. Tumelia bwana. Tumelia. Mwejua we unaweza sema tu. Bwana Jaluo. Tumelia. Na hatuna freedom Kenya, hatuna freedom. Hatuna. Allah. Allah. Jaluo kiongea tu kidogo. Bwana kitnashaka, niliona mpaka kanga mpaka kwa mijengo. Mijengo kwa kubeba mawe. Hadi wewe ni Omera. Ai, ai. Wewe kakando. Chai. Chai. Kakando baba. Omera kakando mijengo. Baba Sudi. Sudi mheshimiwa. Matanga ni tamu kama iko kwa Jaluo. Matanga ni tamu kama iko Nyanza. Unaona Jaluo ndiye anarudishwa kwa mchanga. Ile siku itaingia huko Rift Valley. Rift Valley. Unakumbuka ule ule MP alimwambia Raila aliua mtoto yake. Alikuwa anaitwa nani?
alimwambia Raila aliua mtoto yake. Hakumaliza hata 2 years. Yeye akaenda kapata mtoto yake alijipiga na risasi. Kweli ama si kweli? Hapana jaribu. Malipo ni hapa hapa. Sankok. Aliongea mbaya. Na Masha Sankok alipata matanga iko kwake. Hata kuongea alikataa kuongea. You come, I want to help you. Come to find your child, your missing child. Ndio takuma hata siku hizi za trend, hata kiongea trend, hata mimi na trend kuliko yeye. Hiyo ndio vilizo na hata watu walimsahau. Nataka kumwambia huyo Sudi, matanga wachi kwe tamu kama iko Nyanza. Lakini siku itaendea, itaingia huku Rift Valley. Na naona ikikuja Rift Valley. Na unaona pale? Naona Mungu amezakubali hii kitu inaenda Rift Valley. Ni Mary go round. Ni Mary go round. Kivi wezi, hatuwezi kula chama kila siku. Okay. Tumechoka na pesa. Twende tupigie sasa watu Rift Valley chama. Hey, pia wachukue hiyo chama. Na chunge sana. Mdomo yako usitoe mambo ya kifo. Tunaumia. Sasa hiyo gola ameacha watoto. Nani atasomeza watoto yao? Ameacha mama yake. Ameacha baba yake. Ama relative. Ameacha kina Songa. Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu. Tunaumia. Juu nikienda Siaya, mtu atasema unaona pale Songa Songa. Pale ndio kina Meja. Unajua ukijieleza sema Meja. Meja General. Ogola. Tumeona kwa Twitter mheshimiwa Babu Owino alikuwa amejaribu kukondemu hiyo kifo, alikuwa amejaribu kukondemu hiyo kifo ya General Ogola. Avila aliweka kwa tweet pale na mheshimiwa Sudi engineer. Sudi akakuja akamwambia aache mheshimiwa Babu Owino aache utoto. Allah. Mtoto akakuja kucomment. Nimesema mheshimiwa Sudi akakuja akasema akakuja akareact mchungu sana. What's your take on that? Nasema hivi. Nataka kumwambia Sudi. Babu sio class ya Sudi. Okay. Baba yako akiongea akasema bibi yako ni mbaya. Chunga sana. Ameshaona hiyo character ya bibi yako. Okay. You ameshaka na mama yako for 8 years and above. Na wewe umekaa na bibi yako 2 years amesema ni huyu ni mwizi na unakataa. Na anaiba vitu zake. Nataka kumwambia Sudi hivi. Babu hatafai kukula na Sudi kwa mesa moja. Okay. Ako na degree ngapi? Leta sasa kwa table tuangalie. Ako na ngapi? Masters. Wacha sasa masters, wacha tu. Wacha master. Wacha masters. Okay. Hey, certificate. Muambie huyu jamaa kama yeye ni mwanaume. Kama yeye ni mwanaume, achukue paper geography form tu, aende basi revise na watoto. Kanga high school kama atamanage. Songa. The only original thing in Yesudi atakuwa nayo. Sasa mambo imekwisha. Death certificate. Hiyo tu. Lakini hizi zingine ni fake. What are you saying, man? Mimi nikimaliza namwambia wajaluo, sisi saa hii ukipata jaluo wenzako, ukipata jaluo wenzako usipite kwa barabara. Ongea na yeye. Ukipata kama anaumia, hana kitu tushikane. Mimi naomba waje tushikane. Hata kama tumeachwa hivi, tunajua wande mtafika kana. Kuna vile Mungu alitupangia, mazuri inakuja. Na uwezi ona lewi. Tulianza kuteseka 1963. Tunateseka mpaka 2024. Hata najua bado tutateseka, lakini hatujui 2032 tutacelebrate. Okay. Tunajua hata kama unasema kuna jiwe unatichukia. Lakini 2032 Mungu anajua. Wewe si mpango wa Mungu. Wewe Mungu alalangi Kayole. Okay. Mungu alalangi Rift Valley. Mungu alalangi Central. Kwani hata kama lala Rift Valley, sisi hatuna manyumba Mungu anaweza lala. Mungu kama unalala Central au unalala, kuja ulale Nyanza hata kwa nyumba yangu iko pale peke yake bwana. What are you saying, bwana? What are you saying? Kuyu lale huko. Sisi pia tujue uzuri yake. Mapasta tuko naye ya kutosha.
wanatoa shetani. Hii shetani ya kipo mwana watoi. Eh? Continue. No problem. God will see us. There is God. Kama Ezekiel ako na nyota ya kupea mtu aoe. Yaani kutoa tu kipo mwambie kipo lewi enda pande ya wezi. Allah. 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 Bwana umejua? Umejua sasa hii? Sasa unapata kama jaluo akienda kwa matanga. Mimi ya mwisho na wewe. Unapata kama jaluo na imbanga. Umejua sisi tuko na wimbo yetu ya matanga. Anataka weki hii wa Kenya wajue. Tuko na wimbo yetu ya matanga. Si kila wimbo sote. Ukisikia jaluo alikuwa anasema siguea. Kumbuka tuo tu. Hapo mbele sijika kijana wa Malo alikufa mwaka gani? Raila kienda matanga Western. Kuna vile Raila alikuwa na analia. Eh. Sisi ukisikia kama nani ndo mabora nini jela. Ukisikia hiyo kitu. Hata kumwambia bibi pandi huwezi kumwambia. Machozi inatoka. Ogola nani ndo mabora nini jela. Ogola nani ndo jela. Ogola nani ndo mabora. Osonga nani ndo mabora. Joey! Ogola nini ndo mabora. Ogola nini ndo mabora. Udisia nini ndo mabora. Ogola nini ndo mabora. Joey! Nindigi kwera tego.